Yes, tunaendelea tena baada ya kuangalia vipande mbalimbali vilivyopita vya candlestick na candlestick patterns na baadhi ya tutorials zingine ambazo zilizokuja kutangulia. Sasa tuangalie hichi kipande kingine kinachohusiana na pair behavior. Tunasema nini? Pair behavior, tabia ya pair. What is pair behavior? Hizi pair tunazozitrade zina tabia gani? Kama kawaida, hali kadhalika hata sisi binadamu, kila mmoja anakuwa na tabia ya namna yake anayefahamu yeye kulingana na asili. Ndivyo hivyo ilivyo hata kwenye hizi pair za fedha, zinakuwa na tabia tofauti kulingana na hali ya uchumi ya sehemu, hali ya uchumi ya nchi husika, hali ya uchumi ya mipango, sera pamoja na mazingira. Kwa utofauti huo kunasababisha pair zingine zinakuwa na currency, zingine zinakuwa na nguvu zaidi na zinapendwa zaidi, na zingine zinakuwa za kawaida. Basi kukua tunaweza tukaona kwamba kuna utofauti wa hizo pair za fedha, hizo currency pair. Sasa kwa kuwa hizo tabia ziko tofauti, na utofauti huo pia unaweza kusababishwa na mazingira pamoja na eneo ambapo hizo pair zinapatikana. Basi pair behavior ni nini? Since there are a big number of pairs traded in the forex market, also each pair has different way of movement. Yeah, hali kadhalika tunafahamu kwamba kwa jinsi palivyokuwa na namba idadi kubwa ya pair ambazo zinafanywa biashara katika soko la forex, lakini pia tunaweza kufahamu kwamba kila pair ina namna yake ya jinsi inavyoweza kumove. Currency pairs, those are moving together. Kuna zile pair, tunaposema pair tayari zinahusishwa currency mbili. Kwa mfano, kuna hii pair ya kwanza, Euro against USD, na pair nyingine kuna New Zealand Dollar against USD. Sasa hizi ni zile pair za fedha ambazo tabia yake zinafanana, manake zinaenda pamoja, zinakuwa na mwelekeo sawa. Mfano, Euro against USD. Hii Euro ni basic currency kama nilivyowaambia, na hii USD ni counter currency au quarter currency. Na hali kadhalika pei nyingine ambayo zinaenda sambamba ni NZD USD. Hii ni basic currency na hii ni quarter currency. Na kama nilivyokuwa kusema awali, ukiona basic currency ina nguvu, basi grafu litapanda. Na ukiona hii quarter currency au quarter currency ina nguvu, basi grafu litashuka. Maana hii USD hapa iko kwa ajili ya kusell na hii Euro iko kwa ajili ya kubuy. Hali kadhalika na hizi pia nyingine hivyo hivyo. Sasa tuje tuangalie title yetu hapo, ndio inasema currency pair, those are moving together. Tuna Euro against USD ikiwa inapanda na NZD USD na yenyewe inapanda, ingawa upandaji wake unaweza kukapishana umbali wa pip, nyingine inaweza kaenda pip 40 na nyingine kaenda hata kwenye pip 60, lakini concept tunayozungumzia hapa ni ile hali ya kupanda kuelekea mwelekeo mmoja, haijalishi zikapishana speed na zikapishana umbali wa masafa ya zile pip zinazoenda. Mfano, hii Euro against USD ikiwa inashuka na NZD USD ikiwa inashuka, lazima ishuke. Kuna hii USD CHF ikiwa inapanda na hii USD JPY lazima ipande. Hii USD CHF nisema ni Sovereign Franc ikiwa inashuka, hali kadhalika ni na USD lazima, USD against JPY lazima na yeye ishuke. Euro USD ikiwa inapanda na GBP USD lazima ipande. Tunakuja tunaweza tukaona Australian dollar against USD ikiwa inapanda na GBP against USD lazima ipande. Lakini hii Australian dollar ikiwa inashuka na hii hapa GBP USD lazima ishuke. Australian dollar ikiwa inapanda na hii Euro USD lazima ipande. Lakini Australian dollar ikiwa inashuka
na euro USD zimeshuka. Sasa kuna kitu ambacho natakiwa kitambue hapa. Hii Australian dollar, hii iko kwenye base currency na hii ni koto currency. Kumbuka hii ikiwa kwenye koto currency, kama itakubali izidiwe nguvu, huyo hapa mpandishe, hata huyu GDP USD lazima naye atapanda, kwa sababu huyu anaonekana kuwa ni mdhaifu. Kwa hiyo huyu atakuwa na nguvu kuliko ni huyu. Kwa hiyo huyu GDP atakuwa na uwezo wa kupandisha graph, kwa sababu huyu anakuwa amepoteza mwelekeo. Mfano USD ikiathirika, ikipoteza nguvu, ikiwa kwenye koto currency kama huku, ukaenda kujua hii pia hii itapanda, hii pia hii na yenyewe inaweza kupanda. Hizi pia zote ambazo USD iko kwenye koto currency lazima ipande, na kupanda kwa pair yenye USD kama iko kwenye koto currency inaonyesha kwamba moja kwa moja kwamba dola imepoteza nguvu. Ikipoteza nguvu kama iko kwenye koto currency, grafu linapanda. Hii concept unatakiwa ifahamu. Lakini ikiwa kwenye base currency, ikiwa kwenye base currency kama hapa unavyoona USDCHF au USDJPY, hii ikipoteza nguvu grafu linashuka, kwa sababu huko iko nyini kwenye base currency, grafu linashuka. Lakini hii ikiwa na nguvu, grafu linapanda, na hii pia grafu linapanda. Lakini hizi grafu litashuka, na hii grafu litashuka, na hii grafu litashuka, na hii grafu litashuka. Nadhani hapo inakubidi uwe makini kufahamu kwamba base currency na koto currency au counter currency zinakuwa na tabia gani pindi currency moja hapo inapokuwa na nguvu, inapokuwa kwenye counter currency, nini kinatokea, na currency gani nini kitatokea kama currency itakuwa weak. No. Ukiona hii Australian dollar, hii hapa Australian dollar, hapa iko kwenye base currency kwa sababu iko mwanzoni, na hii pia iko kwenye base currency. Hii ikiwa ina nguvu, grafu litapanda. Hali kadhalika hata hii grafu litapanda. Lakini hii ikiwa weak, grafu litashuka. Na ndo maana Australian dollar against USD zinaenda sambamba na GBP USD. Kwa sababu gani zinaenda sambamba? Hii dola iko kwenye base currency na hii hapa iko kwenye base currency. Huyu akipoteza nguvu, grafu atashuka. No, akipoteza nguvu grafu litapanda, na huyu atapanda, na huyu atapanda, na huyu atapanda. Kitu kingine, kuna uhusiano wa karibu kati ya Britain pound na euro. Hizi fedha zote ni za Uingereza. Hizi hapa ni za Uingereza hizi. Hizi fedha zote ni za Uingereza. Kwa hiyo zina tabia zinazofanana. Ukiona hii Australian dollar against USD na GBP against USD, hali kadhalika zinafanana na Australian dollar against USD, na inafanana pia na euro dollar, kwa sababu huyu na huyu wana uhusiano wa karibu. Hicho ndio kitu ambacho natakiwa kutambua. Concept kubwa unayotakiwa kuifahamu wewe, ujue base currency, ikiwa base currency ikiwa ina nguvu, grafu linafanyaje? Kwa mfano hii euro against USD, na maana huyu euro huyu anapokuwa na nguvu kumzidi huyu, nini kitatokea? Grafu litapanda. Kama hii itapanda na umwambie hii pia inaenda sambamba na huyu, maana yake hata katika kufanya analysis huyu utakuwa umepata mwanga wa kujua kwamba grafu inaelekea wapi kwa kupitia analysis hii moja. Kumbuka kuna hii pair hii euro against USD zinaenda sambamba na GBP. Hapa ni GBP, sio CBP. GBP ni Great Britain Pound. Nisema haya makosa madogo madogo, nitakuwa ninarekebisha kupitia kutamka, maana hii ni video. Euro USD haina utofauti sana na GBP USD. Utofauti wake ni speed. Hii inakuwa na speed kubwa kuliko ni hii, lakini huyu akiwa anapanda,
na huyu pia anakuwa anapanda. Kwa hiyo ukichunguza vizuri hapa patakusaidia kuweza kufanya analysis. Kuliko ndo unakuja unafanya analysis hii hapa, ujafikia kiwango kizuri cha kuweza kufanya analysis yako, unakuja unagundua hii hapa inakuja Euro USD inapanda, grafu lako linapanda, afu NZD New Zealand dollar against USD utaweza unakuja unasema tena grafu itashuka, una place order yako na sell itakula kwako. Utapata faida huku lakini utaluzi huku. Huyu akipanda, huyu lazima apande. Huyu akishuka, huyu lazima ashuke. Ingawa utofauti wake ni yale masafa. Turudi sasa hapo, unaweza kuona hizi ndizo pair zile ambazo zinaenda pamoja. Kitu kingine, currency pair that are not moving together. Hii ukiona Euro USD ikiwa inapanda, ukaenda kujua kwamba USD CHF inashuka, ndivyo ilivyo. Kwa hii pia itakusaidia wewe katika kufanya analysis. Kama utakuwa umeelewa ile ya kwanza, na hapa pia nafikiri kazi itakuwa ni nyepesi. GBP USD ikiwa inapanda, USD JPY inashuka. GBP USD ikiwa inashuka, USD CHF inapanda. Au GBP USD ikiwa inapanda, USD CHF itakuwa inashuka. Kwa hizi zinaenda against. Kwa ukizisoma vizuri, ukizielewa, zitakuwezesha wewe kuweza kufanya analysis, na unaweza kutumia pair moja kufanya analysis baadaye ikakupa matokeo mazuri kwenye pair nyingi. Lakini pia itakusaidia kuweza kuepuka double loss. Maana unaweza ukasema sasa mimi ngoja ni unaweza ukasema ngoja ni buy hii hapa, alafu nije ni sell hii hapa. Unaweza kusema ngoja ni buy hii, nije ni sell hii hapa. Ukifanya analysis vibaya hii hapa, ukweli ukabai, afu kuja ukaseli, ukipata loss hapa, hapa lazima utapata loss kwa sababu zinaenda against. Kwa sababu huwa zinaenda against kila mwenzake. Huyu ukibai, ukipata loss, na huyu ukamseli, lazima upate loss. Lakini huyu ukambai, na huyu kuja ukabai, ukiona kujua, ukipata loss hapa, hapa utapata faida. Lakini sasa kiutaratibu, huyu kama unabai, huyu sell. Huyu ukiwa na sell, huyu buy, kwa sababu wanaenda tofauti. No. Ili uweze kupata faida kwenye zote mbili, kwa sababu unapofanya analysis ya pair moja, manake unataka upatie faida na unajiridhisha, unasema sasa hii mimi naingia sokoni, najua nikinunua hapa take profit, nikiweka hapa basi itaenda tahit, nita take profit yao. Lakini sasa hali kadhalika kama huyu utabai, hapa lazima useli. Hapa ukiseli, hapa lazima ubai. Hali kadhalika na hizi pair nyingine hivyo hivyo. Basi hizo ndizo tabia ya pair.